Mimi nataka kusema kwa ufupi kwamba mkitaka kujua kwamba hii sio serikali inaangalia maslahi ya mtu wa chini, ni kwa sababu juzi tuliitwa katika bunge kuu na tulikuwa na miswada miwili. Mswada mmoja ulikuwa wa political parties na mswada mwingine ulikuwa kusaidia wananchi wa Kenya. Wakati ule tulimaliza mkutano ile mswada ya political parties, hiyo mswada mwingine wakasema hawataki kwa sababu haja yao kubwa ilikuwa vile watakaandamiza mwananchi wa Kenya. Watu wa Kitale, mtasupport hii serikali ya salamu hii? Mwizo kusupport serikali ya Raila Odinga? Mimi nataka kwa kauli moja, kwa kauli moja tuunge mheshimiwa naibu wa rais. Watu wa Kitale tuko pamoja? Ni wangapi wale watasupport mheshimiwa William Ruto?